koti kuu ni ya Mwenyezi Mungu, na sheria yake ni Biblia, ambapo ni Taurati, Injili, Zaburi na Qur'an. Na vitabu vyote vitukufu vimeharamisha ushoga, ubasha na msago. Mata Koome ni Mkristo. Atupa sheria hii, Yesu gani wamfuata yeye? Pili, Yesu aliafundisha haya ya mume kwa lalame mwenzake? Mabasha ndio watu hatari zaidi, wanaharibu watoto wetu. So sheria itungwe, itageti basha, halafu ule mfuate ule shoga. Manake ule shoga huwa ni mgonjwa, antiyogonjwa na huyu basha. Mwanamume ambaye hutongoza mume mwenzake na akampa lugha mpaka mwanamume akaona amekuwa mke, hawa watu ni wabaya sana. Leo Mata Koome wewe wasema hawa waandike chama chao, wafanye nini? Mimi nasema tunaporuhusu uchafu kuendelea, basi tusubirini na nchi kuangamia. Angalieni, si hatusemi kwamba yanayotokea maafa katika nchi nyingine hivi sasa ni kwa sababu uchangiaji wa nini, wa maasi. Lakini hata Qur'ani yatuambia, wama aswabakum min musibatin fabima kasabat aidikum, yanaowapata katika matatizo au mitihani au machafuko au dhiki au matatizo yote, basi yamechangiwa na mikono yenu. Ni Qur'ani yasema hivyo, na hakika pia katika Biblia kuna maneno yanazungumza hivyo hivyo, ikiwa yanahusiana na mambo yanavyokwenda. Wallahi si kweli, wala haiwezi kuwa kweli kwamba ipite sheria, amepitishwa sheria ya kwamba yafaa kwa kipenge fulani, kwamba hili lafaa jamii hii ifanye hivi. Si kweli, wala si katika Qur'an, si jambo bado kwamba linakubalika, wala kwenye Biblia, wala hata katika mawazo ya binadamu. Mwisho chama namesema hata hayawani hawajakaribia wala kukurubia kufanya vitendo kama hivyo. Ama kuhusiana na mambo ya ushoga na usagaji, Allahu Akbar, ni jambo ovu. Mungu anasema dhahara alfasad fil barri wal bahri bima kasabat aidi an-nas liyudhika alladhi ba'd amilu la'allahum yarji'un. Umezidi uharibifu bara na pwani kwa makosa wanaoyatenda wanadamu, ili Mwenyezi Mungu awapatilize na mabalaa na mashida. Kudhihirisha ushoga na usagaji, hakuna tunachokisubiri ila tusubiri adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa hatutokoma na hili jambo. Na madhara yakija, yatampata mwema na muovu.